Umri unafanana. Ndiyo. Unaona hakika kuna vitu vingi sana ambavyo vitenda kwa urahisi. Nadhani hata kwenye matumizi ya lugha kuna maneno ambayo naweza nikayasema hapa unajua kabisa kwamba tukaelewana vizuri. Kaka hapa anamaanisha kitu gani? Kabisa. Yeah, yes. Wewe karibu tuambie jina lako lakini pia unaishughulisha nini? Kwa taasisi au uko wapi? Uwanja ni wako sasa. Wewe unasema wewe ni kijana. Bidai. Onyesha ujana wako sasa maana hata wasikilizaji wengi ni vijana pia. Kwa hiyo onyesha ujana wako. Mr. Sangu, karibu sana. Sawa. Mimi bwana kama ambavyo umenitambulisha naitwa Sangu Joseph. Yeah. Mimi ni mhitimu wa chuo kikuu. Yeah. Nimesoma shahada ya masuala ya mawasiliano ya umma. Yeah. Katika chuo kikuu cha Tumaini kipo Mwenge pale maarufu kwa jina la Tudako. Yeah. Na lakini mimi pia ni kama kijana tunaitaga ndio tukasema youth activist. Ndio. Wale wanaharakati kwa masuala ya vijana. Ndio. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya watu ambao tunafanya harakati katika masuala mazima ya vijana. Na moja kati ya mambo ambayo tunafanya ama mimi ninafanya kwa sababu siko peke yangu kuna watu ambao nashirikiana nao ni tunaendesha kampeni ya kijana mzalendo Tanzania. Kampeni hiyo kama ambavyo inasema kijana mzalendo Tanzania kuna kijana na kuna mzalendo. Kwanza kijana kama ambavyo unafahamu kwa mujibu wa sheria au katiba ya nchi yetu ni mtu ambaye kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 kwa mujibu wa sheria za nchi yetu japo juzi kati hapa Mheshimiwa Rais alielezea zaidi na kabisa wote ni vijana. Akasema wote ni vijana hadi na yeye pia alijipa nafasi ya kijana. Kwa kuna ile maana ambayo Mheshimiwa Rais alisema. Lakini haikuwa tatizo tulielewa mkuu wa nchi alikuwa anamaanisha kitu gani. Unaona bwana. Kwa hiyo mzalendo ni mtu ambaye kazi yake kubwa ni kusimamia upande ambao taifa litanufaika. Kwa hiyo kijana mzalendo ni kijana ambaye anasimamia masuala yenye tija kwa taifa. Na Tanzania ndio sehemu ambayo mimi na wewe tunaishi hapa. Yes. Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kabisa. Kwa hiyo kampeni ya kijana mzalendo Tanzania ni kampeni ambayo ilikuwa imelenga ni namna gani ambavyo kijana wa Kitanzania ambaye anaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahakikisha kwamba anasimamia yale masuala yote ambayo mwisho wa siku yanakuja kuwa na public impact ama yale masuala ambayo yanakuwa na manufaa makubwa kwa umma wa Watanzania. Yeah. Ndio. Sawa. Tumesikia umeelezea maana ya kijana kwa mtaza wa kikatiba. Lakini pia tumesikia umezungumza harakati zako. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada yetu inayosema nafasi ya kijana katika kushiriki shughuli za maendeleo na kufanya maamuzi. Nyinyi kama vijana wazalendo. Nafasi yenu ni ipi? Yeah, vijana wazalendo wa Kitanzania. Nafasi yenu ni ipi kwenye kushiriki shughuli za kimaendeleo lakini pia kufanya maamuzi. Unajua shughuli za kimaendeleo zinakusaidia unapata economic freedom ambayo inaweza kupelekea wewe kufanya maamuzi. Yes. Yes. Sasa nyinyi kama vijana wazalendo wa Kitanzania, mnashiriki vipi swala hilo? Lakini pia baada ya hapo utaniambia mnashiriki vipi lakini pia mnawainspire wengine kiasi gani katika namna gani? Yes. Ni kweli kabisa. Kama ambavyo umenieleza pale awali, ni kijana mzalendo ni kijana ambaye ameamua kusimama upande wa yale mambo ambayo yana manufaa makubwa kwa taifa. Kama ambavyo unajua Philips. Ndiyo. Wakati Mheshimiwa Rais alikuwa analihutubia ni bunge kama sio bunge au kwenye nadhani kwenye mkutano ambao wa mwisho kama sio vijana ule ambao aliona nadhani spina wa hariri wahariri. Alisema kuna swali aliulizwa ndio kuhusiana na mambo ya mikutano sio nini katiba ndio akasema kwamba kwa sasa anahitaji kuisimamisha nchi kiuchumi. Ndio. Unaona. Sasa kwa kauli ile ya mkuu wa nchi ambayo alikuwa ameitoa ilionyesha dira ina namna gani ambavyo kwa sasa taifa letu linapaswa kuelekea. Unajua kiongozi namba moja, kiongozi yani raia namba moja kwenye taifa lolote ni Mheshimiwa Rais. Yes. Hii ndiye anatoa dira kwamba sasa tunaelekea wapi. Unaona. Yeah. Dira ambayo alitoa Mheshimiwa Rais ilikuwa wazi kabisa kwamba kwa sasa tunapaswa
kusimamisha uchumi wa nchi. Sasa kijana ama kutokea kwenye hiyo mada ambayo tumeisema hapo, nafasi ya kijana kwenye kushiriki shughuli za maendeleo pamoja na kufanya maamuzi, maana yake tunamzungumzia kijana anayeweza kushiriki kwenye shughuli za kimaendeleo za kiuchumi. Ndio. Unaona? Na kuja kufanya maamuzi ambayo yatakuja kuwa na tija kwa taifa. Unaona? Kwa hiyo sisi kama kijana mzalendo Tanzania, kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kwanza ili upinge uchumi, kama wakati Mheshimiwa Rais anazungumza huyu wa sasa na yule hayati aliyepita, moja kati ya mambo ambayo walikuwa wanasisitiza sana ni masuala ya ulindaji wa rasilimali za umma, na maanisha upingaji wa matumizi mabaya ya pesa za umma. Yeah. Na ndio maana uliona Mheshimiwa Rais alikuwa mkali, sana, na hata huyu pia ili ameeleza hivyo wazi kwamba atahakikisha kwamba swala la ulinzi wa rasilimali za umma kwenye ile miradi, pesa za umma ambazo zinatolewa kuelekezwa mahali fulani, mwisho wa siku ahakikishe kwamba zinatumika kama ilivyotakiwa. Naona. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kusema vile, sisi kama vijana ama kijana mzalendo Tanzania, kwa sababu tupo wengi, moja kati ya mambo ambayo tumeona tunapaswa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye masuala kama hayo, kwenye kuhakikisha kwamba na sisi tunasonga naye vipi kufikia shughuli za kimaendeleo. Na moja kati ya masuala ambayo alisema kwamba anatamani kuona alitumia kauli moja kwamba anatamani kuona Tanzania, uchumi wa Tanzania unakuwa, lakini kwa kuwaleta wawekezaji kutoka nje. Mimi wawekezaji ambao wanafika kutoka wanaoingia Tanzania kutokea nje, manake akifika hapa kama watafanya uwekezaji, manake kiasi cha pesa watakachokiwekeza kwenye miradi yao, circulation ya hizo pesa manake inaingia kwenye mifuko ya Tanzania ya wananchi pia. Kwa manake kuna watu ambao watafaidika kupitia hao wawekezaji. Sasa kijana mzalendo Tanzania, sisi tunafanya kitu gani? Kwanza hapo awali kabla Mheshimiwa Rais kuingia, manake vile namaanisha yule aliyepita. Yeah, alikuwa na hayati, alikuwa anasisitiza sana kwenye ulinzi wa rasilimali kama ambavyo mama pia. Yeah. Mheshimiwa Rais anasisitiza. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tumeendesha kampeni ambayo ilifanyika katika baadhi tu ya maeneo, hasa kwa hapa Dar es Salaam, katika baadhi ya mitaa moja na baadhi ya vituo vya afya. Kampeni ya nini? Yes, hiyo kampeni ilikuwa bodaboda na mitaa. Sawa. Yes. Na hiyo ilikuwa inajina nini? Kwa sababu ukisema bodaboda na kitaa ni jina zuri. Yes. Lina attract kwa sababu kundi kubwa tunafahamu vijana wengi wameingia kwenye masuala ya bodaboda. Yes. Wengi ambao hawapendi kulaumu wameingia kwenye bodaboda kujitafutia kipato. Sasa hiyo bodaboda na kitaa mnakuwa mnafanya nini? Sawa. Unajua bodaboda kama unavyoona bodaboda ni watu ambao wanafanya biashara, wameamua kujiajiri kupitia biashara ya pikipiki. Maybe ameajiriwa ama yeye mwenyewe ameamua kujiajiri. Yes. Kitaa ni mtaa. Ni mtaa wanapoishi au wapi? Mtaa kwenye eneo usiku analoishi. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa na yani unajua kwenye jamii ambazo tunaishi, yes, bodaboda kuna taswira fulani ambayo walikuwa wamejengewa. Ni kama watu ambao wanashiriki sana kwenye matukio ya kiuhalifu. Yeah. Unaona? Yeah. Na sio kwa sababu labda ni kweli, japo inawezekana kuna ambao walikuwa wanafanya wengine ni kweli. Lakini kuna ambao walikuwa wanabebeshwa ile picha ya kwamba bodaboda ni wahalifu, ni kwa sababu tu ya wenzao ambao walikuwa wanafanya vile. Kwa hiyo sisi kama kijana mzalendo na baadhi yetu ambao kwenye timu tulikuwa kama 4-5 hivi, tukaamua kufanya kampeni ya bodaboda na kitaa. Kwanza lengo letu lilikuwa ni kuondoa ile naita nini, bad perception. Yeah. Yani mtazamo hasi. Yes. Yes. Wa uliokuwepo kwa watu sana na bodaboda. Kwa bodaboda, lakini ilikoanza kwa watu, lazima tuwajengee bodaboda wenyewe kwanza uweza. Unaona, kwa hiyo tulipofika tukajitambulisha, bwana mimi ni fulani. Lengo letu sisi ni 1-2-3, kwa hiyo tunachotaka sisi tunafanya kampeni ya bodaboda na kitaa. Lengo letu wewe utusaidie kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Unaona? Na moja kitu ambacho tulikuwa tunasisitiza, kwa mfano tuliwatumia bodaboda na kitaa kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba kwenye ile miundombinu ya serikali ambayo imejengwa labda kwenye mtaa madaraja, kama madaraja, yes, mtaro, unaona. Yeah, lengo namba moja ilikuwa ni kumfanya bodaboda awe mlinzi wa hizo rasilimali, ili inapokuja kutokea tatizo
yani isionekane boda boda kama ndiye sababu kwa sababu kwamba uwezo wenyewe ndio mwizi mwenyewe ama yeye ndo ameshiriki kuvunja unaona ama yeye ndo ali au kijana tuyote aliamua akaenda akatupa mzigo ilionekana kuonekana labda pengine dereva boda boda ndo alisababisha unaona kwa tuliamua kuapa kwa hiyo elimu kwamba bwana nyinyi muwe walinzi sio muwe walinzi wa rasilimali na haya maeneo kwa sababu hapo hapo mimi na swali kabla hujafika mbali boda boda wanaonekana kama ni kundi fulani ambalo la kiarifu sio alionekana kama la kiarifu linalotumika linalo baadhi baadhi yao yes baadhi yao wanajengewa mazingira wajihisi kwamba kila boda boda unayemuona anaweza kushiriki matukio ya mjanja mjanja au maarifu. Lakini pia mimi kuna changamoto nyingine nilisikia mwaka jana. Kwa jana unajua ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Yes. Ehe, ambapo tuliingia kwenye uchaguzi sisi kama taifa, sio? Yes. Lakini pia kundi kubwa ambalo lililaumiwa ni hao boda boda. Boda boda. Kwa hiyo inaonekana kwamba boda boda wanatumika kwanza kueneza propaganda za uongo. Fanya fujo lakini pia wanatumika kununuliwa na kujaza umati kwenye baadhi ya mikutano ya campaign unaona lakini pia walikuwa wanaonekana kwa njia moja au nyingine wanatumika sasa sijajua kwenye elimu yenu ambayo mmewapa mliwaambia masuala hayo kwa sababu zile kashfa sio nzuri na mwisho wa siku ukipatikana uongozi fulani kama ukifanya vibaya basi lile kundi ambalo limempeleka yule kiongozi madarakani tunaonekana pia ni la hovyo. Yes. Sasa sijajua kwenye hilo mliwaambiaje au mliwasaidia kwenye. Ya kwanza kuzungumzia kwenye hicho kitu kikisema kwamba boda boda wanaonekana kama wanatumika. Wanatumika. Yeah. Ya kwanza wao sio dhambi kutumika kwa sababu ukicheki hata katiba yetu inaruhusu Mtanzania yeyote. Anaruhusiwa kushiriki siasa. Kwa hiyo boda boda kushiriki siasa sio kwamba ilikuwa ni tatizo au dhambi. Lakini anashiriki vipi? Ukija kwenye vyama vingi hivi. Mimi kwenye vyama vingi vya siasa vya hapa Tanzania. Kuna watu ambao wapo kazi yao kubwa wao si wasikilizaji, wao kazi yao naita washereheshaji. Unaona? Sasa washereheshaji kwa bahati mbaya zaidi kwenye mfumo wetu wa siasa hapa Tanzania washereheshaji wengi wanaotumika ni madereva wa bodaboda. Sasa kwenye kundi la mamba kenge wapo. Kwa hiyo kuna kiasi fulani ambavyo na wao utakuta kuna baadhi yao mle huwa wanatumika vibaya. Na mbaya zaidi kuna wengine ili atumike inabidi apewe chochote kitu kwanza apige. Unaona? Akishapiga akili kidogo ikiwa kama imecheza hivi ndo ataweza kufanya ndo balaa ambapo inakuwa inaanza hapo. Lakini sisi kwenye kampeni yetu wakati tunawaeleza kuhusiana na mambo labda ya ulinzi wa rasilimali kwa mfano tulikuwa tunawaambia labda kwa mfano kwenye mtaa wake kila mwaka labda kwenye mtaa usika labda unakutana na kesi labda kila mwaka wananchi wanalalamika kwamba huko kuna mafuriko. Ndiyo. Na ukija kuchunguza kwenye mamlaka husika, hizi local authority, wao wanapeleka malalamiko kwa wananchi tena. Ndiyo. Yaani wananchi wanalalamikia serikali nao inapeleka malalamiko kwa wananchi kwamba wao wameziba ile mifereji ambayo inapitisha maji. Taka. Inapitisha maji. Ndiyo. Kwa sababu ya kutupa taka. Yeah. Sasa kwa baadhi ya maeneo tulikutana na kesi kwamba watu wengi wanatupa taka nyakati za usiku. Na mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea usiku ukitoa sungusungu ni madereva wa boda boda. Okay. Kwao tuliwapa hiyo elimu kwamba nyinyi mkisaidia kwenye ulinzi wa hizi kuna baadhi ya maeneo huenda tusikutane tena na tatizo la ulinzi la mafuriko kwa sababu ile mifereji itakuwa haizibi tena. Kwa hiyo kama walishirikishi. Walishirikishi. Okay. Lakini sasa unamwambia ili ufanye hichi kitu kwanza lazima ujifunze approaching mzuri kwa huyo mtu. Yeah. Approaching inaanzia wapi? Inaanzia kwenye muonekano wako wewe, yeah, kwenye lugha utakayotumia, yeah, na the way pia
unavyoati. Ndio. Ukisema uende kwa mtu alafu umefika pale ushapiga kitu chako kile, hawezi kuelewa. Kwa hiyo tuliwaambia mwisho wa siku ili haya mambo yaende vizuri na nyinyi kampeni ya kijana mzalendo bodaboda na kitaendi fanikiwe. Moja ya vitu ambavyo tunachotakiwa kukifanya kwanza ni smartness ya kwako mwenyewe. Iheshimu kazi yako kama watu ambavyo kama ambavyo kazi nyingine zinaheshimiwa. Ya, kwa hiyo yes, tuliwaambia kwamba ili uonekane mwenye mantiki kwa watu ni lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe unakuwa smart kwanza. Okay. Sawa. Tofauti na hiyo, mmefanya labda kampeni nyingine tofauti na ile ya 5? Ya, hapana, hatujafanya kampeni nyingine, lakini ipo ambayo tunatarajia tunaweza kuenda tukaifanya. Na hiyo ilikuwa inakusaidia wanafunzi wa vyuo. Okay. Ya. Sawa, mimi ndio hapo kwenye mafunzo ya vyuo. Tunatambua kwamba vijana ndio kundi kubwa. Ndio kundi kubwa popote pale kwenye jamii zetu, lakini pia kila sehemu. Na vijana wana changamoto kubwa sana. Yes. Umeona? Na moja ya changamoto ambayo inakumba vijana ni masuala ya ukosefu wa ajira. Yes. Ambayo yes, na hilo linaface sana hawa ambao wanamaliza vyuo. Yeah. Hivyo ambavyo mmewa target. Na hao wanapelekea vijana wengi kuonekana wanalaumu. Yaani inaonekana ni vijana nyinyi kulaumu. Hamna solution. Umeona? Yes. Na hiyo inapelekea ni viongozi wa kitaifa mara nyingi wakiwa wanaongea kwa address kitu, utasikia anasema nyinyi vijana mara nyingi mnakuwa mkilaumu. Hamji na solution za matatizo. Yeah. Na kulaumu huko huenda kunatokana na wanavyotengenezwa. Yes. Umeona? Sasa nyinyi kama initiative ya kijana yeah, mzalendo mmejipanga vipi na kuwasaidia vijana hao ambao wengi hawana ajira, hawana pesa, na umri unakwenda. Yes. Majukumu yanafika. Yeah. Lakini pia mwisho siku wajikuta tu wanalaumu. Nyinyi mmejipanga vipi kuwasaidia vijana? Kuwasaidia kwanza, kuna kitu ambacho lazima tukubaliane. Yes. Worldwide. Hakuna government ambayo inaweza ka satisfy matarajio ya ajira kwa graduate wake. Nadhani sikumbuki kama mwaka jana au mwaka juzi, almost graduate wa nchini hapa wale ambao wenye degree. Unaona? Wenye degree. Approximation ndio kafika 100,000 graduates kwa mwaka. Mpaka mara mwisho wakati nafuatilia. Yaani vyo vyote wakigraduate. Yes, yaani vyo vyote wakigraduate Tanzania. Unaona? Wanaweza wakafika kama 100,000. Haya, tuje kupiga hesabu, hao 100,000 maana yake ni wakada tofauti. Si ndio? Tukija kugawanya hapo kwa kozi, yani kwa taaluma, yani kuna labda tunashuma labda kila taaluma labda ina watu labda 2,000. Si ndio? Na hizo ni taaluma chache ambazo zinachukua watu wengi. Na hizo ni taaluma chache ambazo wengi ndio zinachukua watu. Unaona? Na hapo juu unazungumzia vyuo vya Tanzania nzima. Si ndio? Kwa hiyo serikali yenye serikali yetu kwa mwaka inauzwa kwa ajili watu wangapi? Wachache sana. Unaona? Ambao mwisho wa siku haiwezi kufikia demand ya graduates wote. Unaona? Na bado pia hawa graduates nao inafika hatua labda watahitaji kwenda kwenye taasisi binafsi. Taasisi binafsi nazo wale wako for benefits. Unaona? Kwa hiyo kwa kiasi fulani na wao umwambia mchukue mtu fresh from school afa afike hapa aanze kumpa training. Unaona? Yeye alisubirishwa na serikali bwana, ndio umeanza labda usilipe kodi. Atakwambia hapana, mimi nataka mtu ambaye tayari akija hapa mzigo unaenda. Kwa hiyo you have to accept kwamba government kamwe haiwezi kusatisfy matatizo, haiwezi kusatisfy swala la ajira kwa wananchi wake. Sawa. Sasa nyinyi kama wazalendo mnatusaidia vipi? Moja kati ya mambo ambayo tulishawahi tunafikiria kuyafanya kwa hapo mbele. Ndio. Bado hatujawasilisha kwenye mamlaka husika. Unajua moja kati ya unajua kwenye mfumo elimu yetu kuanzia shule ya msingi una malengo yake. Yaani lengo la msingi la mwanafunzi kusoma shule ya msingi ni nini? Kuna elimu ya sekondari lengo lake ni nini? Ndio. Unaona? Elimu msingi ni kujengea mtoto msingi kama jinsi ilivyo. Unaona? Elimu ya sekondari maana yake unamfanya yule aliyepata msingi kumwongezea uelewa zaidi. Unaona?
Okay. Yaani kuendelea kupanua ubongo wake. Mm. Anafika kidato cha 5 na cha 6. Huyu manake amefika kwenye level ambayo anaweza kwenda chuo. Ndio maana kuna watu ambao wenye kidato cha 5 na cha 6 wanaenda kwenye vyuo. Unaona kwenye vyuo vya ufundi. Yeah. Kwa hiyo moja kati ya suggestion ambazo tulishia kuzifikiria kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunazungumza na waziri. Yeah. Waziri kwenye waziri wanani sasa. Wa elimu. Unaona na waziri ambaye anahusika na masuala ya vijana. Mm. Kwa kuwa tatizo kubwa la kwenye maeneo mengi ya vijana ni swala la ajira. Mm. Lakini wanalalamikia ajira ukichunguza kwa kiasi kikubwa ni wanafunzi ambao wale graduates na maanisha wale wa chuo kikuu. Mm. Ukija kwa wanafunzi wa darasa la 7 ni mara chache sana kumkuta mtu analalamika hivyo. Unaona, ukimkuta labda mwanafunzi labda ambaye aliyemaliza kidato cha 4 na profession yoyote, mara chache kumkuta analalamika. Okay. Ukimkuta pia mwanafunzi aliyesomea ufundi, ni mara chache sana kulalamika. Unaona, kwa sisi moja ya vitu ambavyo tulishai kuvifikiria kuvipendekeza kwa waziri, kama ambavyo serikali ilifikiria kujenga shule za kata nchi nzima katika kila kata, tulishai kuwaza pia ama kutaka kumfikishia ile watu mheshimiwa waziri ahakikishe kwamba katika kila kata vinajengwa vyuo vya ufundi. Okay. Unaona? Vyuo vya ufundi kazi yake kubwa itakuwa ni kutoa elimu ya ufundi stadi. Maanake pale watu watajifunza kushona, pale watu watajifunza useremala, watajifunza sijui masuala ya umeme, watajifunza kuna yale mambo ambayo hiyo kwa level gani sasa? Kwa level ya sekondari au level ya chuo? Ah, na maanisha hivyo vitakapojengwa ama? Hivyo vyuo yani vitawekwa level gani kwa sababu wewe umeelezea vizuri kabisa kwamba level ya elimu inaenda kutokana na lengo. Series. Yaani inachomaanisha ni kwamba hilo swala la vyuo hizo la vyuo mtu yote awe ana access ya kusoma. So, kwa mfano sasa hivi tunaveta wapi sasa? Yaani hiyo kwa mfano sasa hivi tunaveta. Unaona? Veta sasa hivi ipo katika kila mkoa. Yes. Lakini watu hawaendi veta. Yes, watu hawaendi veta kwa sababu pia kuna bad perception ijaingika kuhusu veta. Unaona? Kuna kundi la watu fulani ambao walionekana wanaenda. Lakini sio kwamba wengine hawaendi. Unaona? Na mawili. Ah, sio bro. Miezi miwili nyuma, miwili au mmoja. Majority nasema, majority wale wanaolalamika. Ya wale wanaolalamika. Hawaendi. Sasa wao, unajua, yaani kuna makosa ambayo lazima tu admit. Unajua kwenye mfumo wetu wa elimu mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye amepata degree imemtimu kama manager. Yaani kazi yake ni kuoversee kwamba kile pale kimefanyika. Lakini mtendaji utakuta ana level certificate au diploma. Wewe chunguza kwenye maeneo mengi. Lakini mimi ninavyodhani hiyo ni kutokana na mfumo wa elimu. Yes, ndio hicho. Yaani nimesema kwamba tu admit hicho kitu kwamba mfumo pia umetufanya kuwa hivyo. Ndio maana leo hii utakuta mtu analalamika mwanafunzi ana degree lakini anatoka nampa labda mfano kwenye mambo ya media haya anamwambia labda akate sauti hajui na ana degree ni graduate lakini anampa mtu a certificate ndafanya diploma anafanyaje anafanya. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo ilitutengeneza degree mwanafunzi wa degree awe manager. Kwa hiyo moja vitu ambavyo sisi tulitamani sana kumshauri mheshimiwa waziri ni kuweka hivyo vyuo vya ufundi ili mwanafunzi ambaye anajihisi amekosa ajira unaona ana uwezo kwenda kusoma kwenye chuo cha ufundi. Sasa hapo mimi nataka kukuchallenge kidogo. Umesema kwamba wizara labda au uongozi wafikirie kuweka elimu au waweke vyuo vya ufundi katika kila kata au hata wilaya. Katika wilaya sawa. Tuseme hata mkoa. Hata mkoa vipo. Basi tuseme wilaya. Wilaya. Je, vyuo hivyo vitatumika lini? Salamu niko pale. Ni lini? Kumbuka mwanafunzi huyo amemaliza pale Tudako. Amesoma miaka mitatu sheria. Sawa. Amesoma sheria miaka mitatu. Hapo amna shafika miaka 23 hapo. Sawa. Alafu pia huko shuleni, vyuoni, mentality ambayo tunatengenezewa ni anachoambiwa sasa kwamba wewe utakuja kuwa advocate mzuri. Yes. Huwezi kuniambia
mwanafunzi huyo atakuelewa. Ameweza miaka mitatu afu mpeleke chocho aende akashike nyundo. Wakati huku miaka yote mitatu anaambia kwamba wewe utakuwa advocate. Yes. Kwa hiyo hapo tunakubaliana kwamba ni kosa ambalo pengine tulishalifanya huko nyuma. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali kwamba tatizo la ajira lipo. Tatizo la solution. Tuache watu walalamike. Kwamba ndio kulalamika kila siku serikali haitengenezi nafasi za ajira. Unaona? Lazima tuje na solution na moja kati au labda tufanye hivyo. Wakati mimi nasoma kuna somo ambalo tulikuwa tunafundishwa la entrepreneurship. Unaona? Yaani unasoma degree labda ya mambo labda ya mascom. Ndani ya mle ndani unafundishwa mambo ya entrepreneurship. Unaona? Na entrepreneurship kubwa kuna social entrepreneurship. Yes. Unaona ambayo sio lazima hiyo entrepreneurship ya kuuza vitu sio kufuma nini. Kuna watu wafanya social entrepreneurship mambo ya health, mambo ya nini, hata mambo ya mascom hayo. Ukijifunza entrepreneurship kwenye hiyo field yako ni rahisi ku grow. Yes. Muone kwenye eneo lako, kwenye eneo lako ndo tunaendelea hayo. Kuna mistake ambayo nadhani labda sijui, lakini labda pengine katika vyuo vingi labda inafundishwa, kwa sababu inafundishwa kama kozi ya ziada, sababu utakuta labda umesoma semester 6, ile semester 6 ndo unafundishwa kama kozi ya ziada. Je, yes, sisi kama vijana tunafuatilia hayo? Kwamba mambo ya ujasiriamali ama kufuatilia nini? Mambo ya ujasiriamali. Yaani wewe umesoma mascom. Somo la entrepreneurship lilikuwepo. Sasa ni wangapi walikuwa wanatilia maanani somo hilo? Sasa hilo sio tatizo la mfumo, hilo ni tatizo la mtu. Unaona? Yaani wewe unafundishwa somo alafu mwenzako kwa mfano tu darasani. Sasa ndio tunafundishwa na mwalimu mmoja. Alafu unapata 100, unapata 20. Hilo ni tatizo la mwalimu. Sasa ndio hapo nyinyi kama vijana wazalendo mnatusaidia vipi? Sasa ndio nasaidia vipi vijana design. Yes, sisi kwa sababu kwanza tumeadmit kwamba hilo tatizo lipo. Ndio. Sasa moja kati ya mbinu za kulikabili kupelekwa kwa hivyo vyuo vya ufundi. Unaona katika kila maeneo, kwa sababu wanasemaga fundi halali na njaa. Unaona, kuna maeneo tu yani itatokea tu hata kuna tatizo la umeme, yani kuna hata geti haliko vizuri au hata mlango wa mtu kitasa funguo imekatiki, yani atapatikana mtu kwa kunani. Yani kuna kozi ambazo wewe binafsi unaweza kujiajiri bila kuhitaji mtaji mkubwa. Unaona, muhimu tu ni trust kwa watu. Kwa mfano fundi selemala inahitaji trust tu. Unaona, mtaji wake yani ni kiasi, sio kama zile sio kama ile mitaji ambayo tunaifikiria sisi tukiwa tunamaliza chuo kikuu pale. Unaona, lakini nyingine ni kuwekeza kwenye sekta ambazo zinajumuisha watu wengi. Labda kwenye ishu ya kilimo. Unaona, lakini kingine pia kama ambavyo unajua this time serikali ina mikopo ambayo inatoa. Unaona, kwa ajili ya vijana, wanawake na watoto. Ndio. Sasa zile nadhani vijana na kama ya 4% ni vijana, wakina mama na watu wenye mama. Na wanawake. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu, unajua moja changamoto kubwa, viongozi wengi wanasema chukueni mikopo. Lakini ukimuuliza kijana, hii mikopo unajua namna kufanya mpaka uichukue? Unaona? Hata yaani hajui, yani hana ufahamu wote yani. Kusana na hiyo nani? Na kiongozi kila siku wanapiga kelele. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu tunakuwa ipati, tunatafuta watu ambao tunajua ni mentorship wazuri au wana experience kwenye hilo jambo. Na link na vijana wanazungumza nao, wanawasaidia. Mimi hapo nina swali. Umesema kuhusiana na mikopo. Yeah. Mikopo. Okay, nizungumza swala mikopo kidogo, nizungumza swala ya fedha ambayo mara nyingi unachukua kwa ajili ya kufanya kitu fulani ukifikiria kwamba utarudisha. Yes, ndio. Yes, na wewe kama kijana ndio ambaye umemaliza shule, huenda umesoma labda lese, umesoma mambo ya HR. Sasa unakuja kuchukua mkopo. Unafikiri kuna uwezekano wa kurudisha kwa wakati? Yeah, it's true. Kurudisha kwa wakati ni ngumu, kwa sababu inategemea na matokeo ya biashara ambayo unaenda kuifanya. Si ndio? Sijui mimi sikuwahi kuwa mnufaika wa bodi wakati nasoma, sijui kwako. Lakini unapokuwa mwanafunzi wa chuo na mnufaika wa bodi,
kinapopita kipindi chako cha masomo, nadhani kuna muda ambao unapewa after 2 years, unaona miaka miwili, nadhani kwenye range yao walaamini labda katika miaka hii miwili washachanganyika deni, kwa sababu deni linakera, kwa hiyo kwa kiasi fulani wao wataamini kwamba labda katika hii miaka miwili huenda tutakuwa kwenye kiasi fulani. Afa miaka miwili hiyo unaanza kudabo aya dabo yani okay kisha maliza miaka miwili unakaa pale kama mwaka hivi inaanza kudabo. Yaani inaanza kuongezeka. Inaanza kuongezeka. Baada ya miaka miwili. Kwa hiyo manake ule mwaka wa pili bado haulipi. Mwaka wa tatu ndo deni linaongezeka. Yaani unachoambiwa ukimaliza unapaswa ulipe. Sawa? Ulipe. Sasa sijajua walitumia vigezo gani. Sawa. Tutafuta siku tuongelee hilo. Lakini ukimaliza unakuwa ulipe. Sawa, kwa wao inawezekana kuna kitu ambavyo waliangalia. Uzuri zaidi kwenye hii mikopo ya serikali, mikopo ambayo wanasema ni non profit. Sawa. Unaona? Kwa hiyo wana sio kwamba wana muda sana kwamba siku fulani lazima ulipe. Unaona? Lakini kulipa ni muhimu. Japo moja kati ya changamoto ambazo wamekutana nazo, kwa mfano kumbuka kuna mwaka mmoja nadhani ilikuwa Kisarawe. Nikutana kilicho mheshimiwa Jafo ni waziri wa nani, waziri wa TAMISEMI. Ndio. Nikamkuta alisema moja kati ya shida ambazo unakutana nazo kwenye hizo halmashauri. Unakuta vijana wengi wakishachukua mikopo, wakienda huko hawafanyi kile ambacho ulichokiombea. Wanatumia wao jinsi wanavyojomisha siku na shindo, wanashindwa kurejesha. Unaona mwisho wa siku wanajikuta wanashindwa kurejesha ile mikopo. Sasa mimi nafanya hapo. Tunaangalia mikopo ya halmashauri. Ni mikopo ambayo inasemwa lakini sometimes inasemwa kisiasa sana. Yaani ukisikia wakiwa wanasema viongozi kama ni mepesi sana. Kama mepesi sana lakini bureaucracy ni nyingi sana. Umeona ni nyingi sana kupata. Lakini pia sio huko tu kwa sababu wote hatukidhi vigezo vya kwenda kule. Umeona? Lakini pia zile vigezo mbona vigezo mbona kuna vingine vigezo vya kuwa kwenye makundi, kuna watu wengine hawawezi kuchangamana. Sasa kama hilo ni hitaji, mnaweza mkaenda kama kundi afu mkitoka hapo kila mtu akaja ningumu. Kila mtu akaenda kwa pei. Tunaenda kama kundi tunachukua milioni. Tuko watu watano. Tagana 2-2. Tafanye. Tadanganya story tele. Yeah, it's true. Na kwa hiyo moja yani criteria ambazo zimewekwa. Sawa, wao wanaweka sababu ya security, lakini kiusema ukweli hazina. Sio rafiki kwa vijana. Na nadhani nyinyi kama sasa vijana wazalendo mnapaswa mpige kelele kwenye hapo. Kwenye hilo. Criteria hizo sheria, lakini pia hata kwenye mabenki na taasisi hizi za fedha. Mara nyingi wanaweka bado wanaweka criteria zile zile. Uwe na collateral, hotela. Ndio. Lakini kijana huyo amemaliza chuo kikuu, hana hela, hana nyumba, hana nini, na vijana wasikizi wengi hatupewi urithi. Wale wenzetu kidogo walikuwa majority wa kizazi kilichopita. Yes, walikuwa na urithi. Yeah. Ila sasa hivi hapa generation hii, wazazi wote sasa hivi wengi unakuta yani bombe ulisulize. Ni ngumu kumpa kijana moja kwa moja pase. Unakuta anaweka, vijana wanagawana labda vihela vile ni hivyo. Lakini kusema kwamba bwana Philip hii nyumba ni ya kwako kuanzia leo ni chache sana. Zipa ni chache sana. Sasa my point is kwenye zile vipengele vijana wengi hatuwezi kufika. Wengi tuna korate. Kwanza hapo Philip kuna kitu lazima tukikubali tena. Unajua kuna taasisi mbili tunazozungumzia. Kuna hizi taasisi ambazo ni non profit kama kama serikali kazi yake kubwa ni kutoa huduma. Inapoleta mkopo kwa Philip kama mwananchi wake, lengo lake la kwanza sio Philip arudishe pesa kwa faida. Lengo lake la kwanza ni Philip ajikwamue kiuchumi. Atakapojikwamua kiuchumi, mwisho wa siku atarejesha hiyo pesa. Unaona, huyo unaitwa kabageni naye kwamba bwana, unajua hizi vigezo hivi mnavyoviweka hivi vya kupata mikopo
ni vigumu. Ukisema watu waje kwa makundi, kuna watu wengine hawawezi kuchangamana. Unaona, wanahitaji kuwa peke yao. Kwa nini msilegeze sana? Yaani msilegeze kwa sababu kwenye kundi kuna uwezekano wewe ukafikiria biashara bisibisi, mwingine akafikiria biashara popcorn, mwingine akafikiria labda biashara ya kuuza mayai ya kuku. Unaona, yani mpaka kuja ku collide mawazo yako, yani mshapambana sana, mwisho siku amfiki makubaliano ya pamoja. Unaona, kwa hiyo unaweza uka ushawishi kwa upande wa serikali. Kwa upande wa hawa sasa, kama taasisi za kifedha, hizi ni taasisi ambazo always zipo for profit. Unaona, wao ni wafanyabiashara. Ndio maana unakuta wanalipa kodi. Sasa yeye unapomshawishi kwenye hiyo, na yeye pia anaangalia kwa upande wangu, sasa mimi pia inakuaje? Inakuaje? Mwisho siku usije ukawashawishi, sawa, atalegeza. Kijana atafanikiwa kuchukua mkopo. Mwisho siku unajua kusikia ameuza nyumba baba yake akalipe mkopo. Sasa unakuwa umemsaidia au unaenda kumkomoa? Unaenda kumkomoa. Sawa, sasa nikiangalia bwana mda wangu hapa unachukua mkono. Sasa tumeongea kwa mazuri kabisa na hisi hata msikilizaji huko anasikiliza vizuri na anafurahia haya tunayozungumza. Nataka kwa uchache kabisa uzungumzie swala la vijana kufanya maamuzi. Tumezungumza sana swala la maendeleo. Lakini bado swala la maamuzi. Swala la maamuzi ni kwa changamoto sana vijana. Kidogo tunakuwa hatuaminiki au hatupati nafasi ya kufanya maamuzi. Vile pasapo. Sasa nyinyi kama vijana wazalendo, mchango wenu ni upi au mnasaidia vipi jamii kuhusiana swala la vijana kufanya maamuzi au vijana kuwa viongozi? Kwa sababu anayefanya maamuzi na nyingi ni kiongozi. Kwa hiyo nyinyi kama taasisi au initiative mnafanya vipi kwenye hiyo? Sawa, kwanza moja kitu ambavyo tunaifanya kama taasisi ni kukuza watu. Okay. Kiuongozi ya kiuongozi. Ndio. Kwa sababu moja kati ya malengo tulikuwa nayo ama moja kati ya sisi kijana ambaye tulie mtafsiri. Ndio. Tunahitaji kijana anayeanzia miaka 7. Ndio. Miaka 7, miaka 14. Unajua sera yetu, sera ya maendeleo kwa vijana inamtambua kijana kuanzia miaka 15. Ndio. Sera ya maendeleo kwa vijana, maana yake kwenye hiyo sera inasema kijana mwenye uwezo kushiriki kwenye shughuli za maendeleo ni miaka 10-15 kwenda juu. Kwa hiyo maana yake kwa kama sera inasema hivyo, maana yake huyu kijana ana uwezo mkubwa wa yeye kushiriki kwenye shughuli za kufanya maamuzi. Na kwenye kufanya maamuzi sio lazima uwe kiongozi pekee. Inawezekana ukashiriki. Unaona, kama raia wengine wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo moja njia ambayo tunaitumia ni hiyo, kuungua kwa watu ambao wengine tunawachukua kutokea shule za msingi, kuna wengine tunapata wakiwa sekondari, kuna wengine ambao tunawapata wakiwa vyuo vikuu, sababu kwa sasa tuna club katika baadhi ya maeneo. Okay. No, baadhi ya vyuo na mashule. Vyuo. Sana sana ni vyuo kwenye kwenye shule bado. Na club mainge zafanya nini au ndio hiyo kupiga hiyo kazi yao hiyo kufanya mentorship, na mfuata kiongozi pale ambaye una point kama kiongozi kwenye eneo husika, unampa elimu kuhusiana na hicho ambacho unachokifanya. Na elimu hiyo unatoa sasa ni elimu ya nini? Elimu ya masuala ya uongozi na masuala ya kudili na watu. Unaona, sababu unapoenda kumweleza mtu kuhusiana na mambo ya uzalendo, kwanza wewe mwenyewe psychologically unatakiwa uwe vizuri, sababu people can react kwa namna yote vile. Kwa hiyo unajengwa kwanza wewe sana mambo ya kizalendo ili mwisho wa siku nawe unapenda kuitoa hiyo elimu. Lakini njia nyingine ambayo sisi tunaitumia ni kushirikiana na taasisi za kiserikali. Unaona, kwa mfano currently we are facing on corona challenges, ndio tunajua worldwide ambao wanapambana. This time pia serikali pia kila siku inapiga kelele kwamba kuhusiana na corona, kuhusiana na nini, mheshimiwa rais naye anasema bwana vaeni barakoa. Unaona, kwa sisi kwa nafasi yetu kuna taasisi ambazo tunashirikiana nazo, labda kwa kuingia kwa kuomba serikali yenyewe direct bwana kwenye hili, na sisi tunaomba tushiriki. Kwa hiyo sisi tunakuwa sehemu ya maamuzi ya upande wa serikali, tunawafuata wananchi, tunawaambia bwana kwenye hili tunaomba uwe una take precaution 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kuna kitu ambacho lazima tukubaliane. Unajua sisi kwa upande wetu hatuwezi kufanikiwa kwa upande wetu, kwa sababu
nchi hii ni kubwa. Na vijana unaambia almost 45% wa Tanzania nzima. Unaona? Kama kungekuwa kuna kitu kimoja ambacho kingekuwa kinaweza kuunganisha vijana, ingekuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa mfano wakati Mheshimiwa Rais anazungumza na vijana kule Mwanza, kuna mbunge mmoja anaitwa Someone Hanje, Mshate Hanje. Yeye alizungumza juu ya umuhimu wa kuwepo kwa baraza la vijana. Unaona? Baraza la vijana ambalo lengo lake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba linawasilisha mawazo ya vijana. Lakini vijana wao wana viongozi wao, kuna viongozi wa kuna viongozi wa youth wing. Chadema wanavyo, sijui Bavicha, yaani vyama vyote vina viongozi, sio? Wana mabaraza hayo, sio? Wana mabaraza, hayo mabaraza yanafanya nini? Ya sasa hapo unajua kuna tatizo moja. Unajua unapozungumzia hayo mabaraza ni mabaraza ambayo tayari yana side. Tayari yana haki ambazo wanazitetea, wana misingi ambayo wao wanatetea. Sisi ni vijana. Wewe kwa mfano uko CCM, mimi niko Chadema. Ndio. Sisi wote vijana tunalalamika hatuna ajira. Yes. Ndio. Kwa nini wewe CCM usiseme swala la ajira na mimi Chadema usiseme swala la ajira? Yes. Sasa kuna tatizo ambalo lazima pia tu admit. Moja kati ya vitu ambavyo vinaathiri sana ni kuwepo kwa hizi wings za kisiasa. Kwa sababu inapofika muda swala la ajira anapolizungumza labda mwanachama wa Chadema wa Bavicha. Bavicha. Inaonekana kwamba hapana, ili swala hili mimi mwanachama wa system lazima nilifanyaje, lazima nilitetee. Sasa nilipofika kwenye eneo kama hilo, mwisho wa siku tunakuja kufikia makubaliano ya pamoja. Kwa mfano currently niliona mwenyekiti wa nani wa Bavicha yoni Pambalo aliandika jambo kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada pale aliposema bwana sasa inabidi mnipe muda tupe swala la katiba tutoe muda kwanza ili katiba ije kuja baadaye. Ni statement ambayo alisema tusimamishe uchumi. Ni statement ambayo ilikuwa very clear. Unaona, kama kijana unaielewa kwamba nia ama vision ya kiongozi wa nchi ni nini, kwa sababu unakuta mchakato wa katiba utagharimu a lot of money. Ndio. Lakini yeye anataka kwa sasa tusubiri, hajasema kwamba si muhimu. Amekiri kwamba ni muhimu. Unaona, ila tusubiri kwanza tujenge, tuimarishe uchumi, then tutajenga. Sasa unakuta labda mtu kama John ana namna ambavyo ana address ajenda zake kwa mkuu wa nchi. Na taswira aliyobeba ni kama mwenyekiti wa baraza la vijana Bavicha wa baraza la vijana la Chadema Bavicha. Unadhani kwa mtu ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi atafanya nini? Sasa manake hata mimi nikienda, kama mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, nitamshautia, naambia hapana, hichi kitu sio sawa, mwelewe Mheshimiwa Rais. Kwa kumalizia unadhani ili baraza ambalo vijana mnali sema itajika ambalo mnalitangaza mnali kwa nguvu zote, na hisi itakuwa lina vijana hao wa kina Pambalu wa kina nani ya watakuwepo sasa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinachelewesha baraza lisiundwe, unaona, not baraza tu, hata masuala katiba mpya, unaona, moja vitu ambavyo vitachelewesha, na hata kama itafanyika isije kufanyika isije kupatikana kitu ambacho kwa kina manufaa ya wengi, kwa sababu hizi ajenda zinabebwa na wanasiasa. Okay. Unaona? Sasa unapobeba ajenda fulani inabebwa na wanasiasa, kubali ukatae, tayari kuna watu ambao unawagawanya. Kuna watu, mtu mwingine amuamini Pambalu kabisa ni kwa sababu tu ni kiongozi anatokea chama fulani cha siasa. Na mtu mwingine amuamini labda Kinani kwa sababu tu anatokea kiongozi fulani kwa chama cha siasa. Au mwingine amuamini Mboe, au amuamini kiongozi mwingine wa upande mwingine kutokana tu na upande anaotokea. Kwa hiyo sasa hivi tuwatumie kina nani sasa? Tumia viongozi wa dini au bado pia, kwa sababu kuna watu ambao ni waumini tufanyeje wa dini nyingine. Sisi kama wewe ni kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tunahitaji kusubiri. Unaona? Na wakati tunahitaji huu katika hicho kipindi cha kusubiri, kuna baadhi ya kelele na kuna watu ambao ni wapiga kelele, inabidi waziondoe kama ajenda zao. Unaona? Kwa mfano kuna chama
Chadema wamesema labda wao ajenda yao namba moja labda ni katiba mpya, ajenda yao namba mbili ni tume huru ya uchaguzi. Okay. Sasa ili tuende kwa pamoja katika hichi kipindi ambacho Mheshimiwa Rais amesema kwamba tusubiri hawa wasifanye katiba mpya au tume huru ya uchaguzi kama ajenda yao. Unaona, waiache labda wazungumzie mambo mengine. Si ndio? Alafu inapofika wakati labda Mheshimiwa Rais anasema sasa wakati umefika twende na kitu fulani, na wao waje kama sehemu ya wachangiaji kama ambavyo anatoka makundi mengine, labda viongozi wa dini, unaona, taasisi za kiserikali wanakuja kama sehemu ya wachangiaji. Lakini kwa sasa akija kama ni ajenda ambayo imebebwa na watu fulani, never, yani mpaka sisi tutakuwa waza tutakuja kupata baraza, tutakuja kupata nani. Muda umetutupa mkono na natamani sana tuendelee na ujenda, lakini ndio hivyo, muda sio rafiki. Lakini nilikuwa nafikiri wewe kama kijana, kijana mzalendo, unafikiri haya ambayo au vyama vingine, vyama vya upinzani wanakuwa wakivisema, masuala ya katiba, masuala ya baraza, masuala ya nini, masuala ya haki, tume huru, unahisi sio ya muhimu? Ya, hatuwezi kusema kitu ambacho si cha muhimu. Kwa hiyo ni ya muhimu kwa katika logic mbili. Katiba mpya ni muhimu. Unaona? Lakini katiba mpya si muhimu kama katiba mpya inayozungumziwa ni katiba ambayo inaelezea sehemu moja. Okay. Katiba mpya ambayo inazungumziwa sasa ni katiba mpya ambayo inazungumzia namna ya kumpunguzia mamlaka mtu fulani ili mtu fulani mwingine aingie sehemu fulani. Okay. Basi huko tunaanza kuingia kwenye mjadala mwingine. Tutafuta siku tuje tuichambue vizuri, lakini mimi nafurahi kama unasema katiba na nini yote anayosema hawa ni muhimu. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais amesema sio kwamba Mheshimiwa Rais haoni. Tuipe muda. Ila na muda ni lini? Ni kesho au ni sasa? Sasa yeye kwa sababu yeye ana taarifa nyingi na anajua ya uchumi ipoje. Okay. Itakapofika kati ya kihisi kwamba huu muda umefika, uchumi wetu umeimarika. Sasa twende kwenye katika kwa tuimarishe kwanza. Yes, kwa sababu unajua kabla wakati wa Mheshimiwa Rais Kikwete wakati anatisha kwenye mchakato wa katiba. Unaona? Wakati mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa 7%. Okay. Unaona? Wakati Mheshimiwa Rais Kikwete alipokuwa anaendelea kumaliza. Okay. Unaona? Lakini katika kipindi cha kati hapa, unaona, kuna wakati ambao uchumi ulipanda, lakini kuna wakati ambapo uchumi ulishuka. Mpaka dakika hiyo uchumi wetu unakuwa almost kwa 4% nukta ngapi, na sababu kubwa inajulikana wazi ni nini? Ni corona. Okay. Watalii wengi wamepungua, unaona? Air route hizi za ndege zimeshuka, unaona? Na hizi mambo ya ubadilishano wa pesa, ndio hivyo, hamna pesa zinaingia, biashara mipaka mingi imefungwa, unaona? Kwa hiyo kwa kiasi fulani unamuelewa Mheshimiwa Rais anachomaanisha ni nini. Kwa labda ikifika wakati labda uchumi wetu unakuwa kwa 7% kama tofauti na za sasa ambazo unaona, naamini wakati huo utakuwa wakati sahihi wa sisi kuendelea na mchakato wa katiba mpya. Sawa, mimi ngoja nisiwe msemaji wa mwisho, tuachie hata wasikilizaji waweze ku comment na kusema lini mambo haya yanafaa kufanyika. Sasa wewe kama kiongozi wa initiative yenu, una nini la kuwaambia kwa unawaaga sasa? Una nini la kuambia vijana na kusikiliza, lakini pia watakupataje nyinyi kama initiative, wanawapataje? Mna mazuri sana mnayasema, mnayafanya, kama sababu la boda ya nini, watawapataje nyinyi? Mnapatikana vipi? Yeah, kwanza tuanze kwenye hilo la kumalizia. Unajua sisi wote ni vijana. Na vijana wa leo ni wazee wa kesho kabisa. Unaona, na vijana wa leo tutakuja kuwa na vijana watoto, vijana wa baadaye. Kwa hiyo kama hatutasimama thabiti kwa sasa, not emotionally, hatutasimama thabiti kwa sasa, sio kwa hisia. Yaani tunasimama thabiti kwa sababu tuko driven labda na kitu fulani nyuma. Hapana, tusimamie katika mambo ambayo yana impact kubwa kwa nchi. Okay. Unaona? Yes, kwa hiyo sisi ndio watu wa kufanya. Okay. Sisi ndio watu wa kufanya. Unaona, tusio driven labda na wanasiasa. Okay. Au na mtu tu yoyote labda wa ndani au nje ya nchi. Sisi ndio watu ambao tunatakiwa kufanya kwa mitazamo yetu sisi wenyewe. Unaona. Na kuhusu kunipata, mimi ni mtu ambaye nipo cooperative sana. Okay. Instagram, katika Sangu
Joseph kwenye mitandao yote kijamii inapatikana Sangu Joseph. Kwa for anyone ambaye labda atakuwa na wito chochote basi sehemu ya kitu tunachokifanya, yeah, anaweza kuwepo pia. Anaweza kanicheki huko tukawasiliana. Basi sawa, mimi nikushukuru sana mheshimiwa, mtarajiwa. Mheshimiwa mtarajiwa. Mheshimiwa wapi tena? Mimi tumesema swala ya uongozi, vijana mnapata fursa na kwa viongozi. Ah, sisi kazi yetu ni kushauri. Uongozi analeta Mungu. Ah, okay. Unajua unapokuwa wale kupata uongozi uta kushauri tu. Hapana. Uwezo ukasema kwa sababu uongozi unaletwa na Mungu. Okay. Unaona? Sawa, wale vijana ni kushauri. Mimi nikushukuru kijana. Kijana Sangu. Sangu lakini pia nimefurahi mitazamo yenu na mnafanya kazi kubwa. Tumaini wasikilizaji wetu watawafuata, watawatafuta. Japo ulisema hata mawasiliano namba yangu ni 0712 ndio 0712 861292. Okay. Yeah, ni 0712 861292. Basi sawa, msikilizaji bwana, tulikuwa na kijana machachari kabisa anaitwa Sangu Joseph. Ameweza kusema mambo mengi sana, lakini yote kwa tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya kijana katika kushiriki shughuli za maendeleo na kufanya maamuzi. Kipindi mpiga debe na segment ya kizungumkuti leo tumeweza kuimaliza kwa kinamna hiyo. Endelea kwa nasi, itakuwa pamoja mpaka saa moja kamili za usiku. Mimi ni Femu Lashani, nilipo na ndugu yangu Patrick Chobo. Endelea kwa nasi. Karibu sana bwana Joseph Sangu. Shukrani. Karibu sana. Sisi ni vijana pia, karibu sana wewe mwenzio.